mkoloni, sauti ya mzee kwa mbali, zamani kabla ya uhuru. Mjomba wanakuja sasa hivi. Toka kumwambia. Na wewe nakuja. Katapila. Mke wangu. Mke wangu. Kumbe tulikuwa na wageni na hata uchaniambia kwamba tuna wageni. Tusiwe tumewalea hapa. Sasa hata kama tumewalea mke wangu, kweli usiniambie kwamba leo kuna wageni hata tujiandae. Si unajua tena haya maneno ya hapo kuna kuandaa kitoweo. Akili juzi tu hapa nataka chupa nyama kijulikana hapa. Mjomba Shaun. Marahaba baba. Mjomba, takriban wiki 2 hatujawasiliana. Wiki 2 sote sichapata ugoro. Umenisoea sababu nani baratizo kila siku ukiona unaniachia cheo. Kabisa. Nikwambia nini? Usimwalimu mjomba wako. Haya mambo ya ugoro unamwalimu afya yake. Nisikilize basi mke wangu. Hebu tuelewane. Pia wanawake mnatakaga nini? Yaani mwanamke halisiki kwa chochote. Mimi mume wako hapa mke wangu mimi silewi. Yaani sinywa pombe. Sinywi matabu sijui pombe gani sinywi. Ukicha kwenye sigara sivutaji. Ukicha kwenye umaraya mke wangu huchawahi kunivumania hata siku hii mpaka tumesaa watoto wamefika. Sasa starehe yangu tu ni ubogoro baba. Sasa ubogoro bwachero mamangu. Sawa mume wangu, lakini ni hatari kwa afya yako. Ugolo sio mzuri. Hamna sita. Mjomba, kama ilivyo mjomba ni mama. Isi hapo. Hawa watoto. Kwa hiyo mimi nao paratiso, mimi nimekuwa mama. Kwa hiyo mimi na manyonyo, nina mapere maha kanuka pepe. Kwa hiyo mimi nimekuwa mwanamke yeye paratiso. Hapana, simaanishi kwamba una manyonyo, ila ninamaanisha unaweza kusimama nafasi ya mama. Kama hivyo sawa. Mjomba bwana, nimekuja na mdogo wangu Chakosi, ana jambo lake. Labda Chakosi, hebu muelezee mjomba. Uncle. Shangazi, sikameni. Kwa muda mrefu sasa alikuwa anatafuta jiko, nishapata. Hisi aibu nilisakwambia mke wangu. Hapa watoto Mungu acha kuna siku watatufua nguo hivi. Tuanze kutembea kengabi. Uchi wa mnyama. Sasa kweli watoto tumewalea. Viangani vituru sengere. Hapa mito. Mpaka leo tumefika huko. Tumekula ng'ombe yote kuanzia mapembe huko tumekucha. Mkia kweli tutashuru kumalizia. Mke wangu, kwani wewe una machiko mangapi muda? Niko matatu. Sasa, paratizo. Yale pale 1 2 3 ulishindwa kuchukua chiko moja. Uende upatie mtoto wako, mumeanza maisha juzi. Hii sasa na sisi tukaonekana mtu ajabu. Yaani kweli tumewalea. Chiko ni la kunisinda mimi. Mjomba amaanishi jiko la mkaa. Labda jielezee Chakosi. Namaanisha nishapata mke. Kisazi cha Mama Suluhu Hassan kitatuonyesha maneno haki ya Mungu. Kwa hiyo chiko siku hizi ni mke. Na mimi nashangaa. Haki ya Mungu kweli tu. Kibara kinu kuinara kinasunguruka sana. Kwa hiyo kumbe chiko ni mke. Tutaona mengi. Hao chukua Mama Samia. Chakosi Sasa nimeamua kujitengeneza maisha yangu. Sana. Kwa sasa wengi walipopata ajali mke wao. Akawaacha kwenye mikono yangu hii. Wakachua kwa huyu mkoro nikatapia. Watoto wangu watakuwa kwenye mikono salama. Hata mimi napenda sana. Wakati mwingine kuwa na wachukua, wakati mwingine amemshika bibi yake hivi, amecheka, amekuja, amenitakatika. Nikacheka, napenda hivyo. Cha kwanza tunachokiangalia ni tamaduni zetu zile za kimama. Hakuna siku kijana mdogo anaoa anaacha kaka yake hajaoa. Cha kwanza. Tulia. Hakuna siku mtoto wa kike kitinda mimba anaolewa kabla yule mkubwa hajaolewa. Hii unakuwa umeleta laana kwenye mfuko ya kizazi. Pale wasasi tulipo wanasa wataniona mimi ni mtu achafu sana kama eti huyu mtoto wako chapo oe eti wewe paratiso bako. Kweli mama nani hivyo? Tutakuyigo mura.
tuelewane kwa hili. Kwa sababu kile kifungua mimba ndio kinatakiwa kwanza kinaanza. Kwa hiyo punguza pressure tata. Punguza mihenyeko. Punguza uchensi huu mnaita sijui ndani uchensi. Mioto ya tuliza kiuno, kiambia nguvu za kiume, tulia. Aanze kwanza kwa huyu kaka yako mkubwa. Baratiso. Halafu utafata. Kwani una haraka gani tata? Haya mambo yapo baba. Hata sisi kama tungekuwa na haraka hivyo, tungewalea mkafika hapo Baratiso. Labda mjomba ungemsikiliza vizuri, huenda ana hoja ya msingi. Hebu funguka hapo. Funguka. Ndio mjomba wetu. Anko, ndio unatulia sisi. Mimi nimeamua kuwa na mchumba wangu, nishapata tayari. Nishaanza kujitegemea maisha yangu. Hapo. Kabla tujaenda pale. Taratibu za Kikuyu mnasichua. Mnasichua vizuri taratibu zetu za watu wa mkoa wa Mara. Nikiwa nazungumzia kutoka Rais wa kwanza wa Tanzania anatokea mkoa wa Mara. Nyerere. Mkoa mnamjua Nyerere. Baba wa taifa. Kwao ni Butiama. Huo ni mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara sisi tuna heshima. Na ndio maana hata leo Nyerere wanaendeleza ile mkoa ya Nyerere. Sasa hivi kijana wa Nyerere ni kiongozi. Kwa hiyo sisi kwanza lazima huyu mke wako awe ni Mkuria. Awe ni mtu wa kutoka mkoa wa Mara. Kwa hiyo naamini umezingatia hilo. Kabla sijakusikiliza. Umezingatia hilo? Ni mtu asili na ni mnyaturu. Shangazi, huyu mnaomuona hapa ndio mchumba wangu mtarajiwa. Subiri kwanza hata nifute chaso. Nimeshindwa kweli kulea watoto. Hivi. Kwa nini mkabila? Chakosi, nimesikia masikio au mimi ndio sichaelewa vizuri? Yaani mke mwenyewe huyu hapa. Huyu mwanamke aliyofaa amefaa chupi mbele yangu, kumbe ndio mimi nikachua labda ni mtoto wa jirani pale. Amekuja labda umepitia hapo mkasema twende tukamsalimia mchombo katapira. Hivi mke wangu, hebu nikuulize swali. Huyu ni mke wako wangu? Hapana kabisa. Chakosi, unatuletea mwanamke humu ndani amevaa chupi. Hizi si ya kuvaa ndani kabisa hivi. Nje anavaa nguo nyingine. Chakosi mume. Yaani haka katakataka ni kulikoleta hapa. Haka kalikova chupi. Unani? Chakosi. Chakosi. Jamani, nimekuvumilia nimechoka mzee. Wewe Chakosi. Familia gani umenileta? Baby. Yaani umenikurupuka huko, baby nataka kwenda kukutambulisha. Familia yenyewe ndio hii. Hii ndio familia ambayo nataka unioe niishi kwenye familia. Umenidhalilisha sana, yaani umenikera sana kuanzia leo. Mimi na wewe basi. Alafu rudi kwa yeye mwanaume. Mzee wa kikoroni ambaye umeshapita na wakati. Nimekusikiliza sana, sasa umenifika hapa. Nimeshindwa kukuvumilia. Alafu wewe unajiheshimu, wewe una limit ya maneno, si unaelewa? Etio, sijui mwanamke hana heshima, kaja na kitu. Unataka nje na nini? Unaujua uchi wewe? Si ningekuja uchi hapo, uchi wa mnyama. Hapa nilipovaa nasema nimevaa uchi mimi wewe. Umeniona kwenye anga zangu. Umeniona nikiwa club wewe, umeniona nikiwa club. Muulize huyu mtoto wako kanifumania mara ngapi club na hivyo vinguo na wanaume nilokuwa nao. Wanaume mibaba, yani tena wewe mdogo mbona? Wewe si unajua mkubwa wewe. Wewe mdogo. Alafu mimi mwanamke, hiyo minguo imeshapita na wakati. Minguo ya zama hizo za kikoloni ndio unakuja kuivaa sasa hivi. Milemba kichwani kama bibi na hivyo vijora. Utachitiwa mchana kwako na mwanaume wako. Yaani wewe. Alafu ndio kwako wewe mwanaume. Au umenielewa? Umenielewa? Ndio wazazi wangu hawa. Umenyamaza. Unaona mtoto wako akinioa atafaidi sana. Ongea funguka. Ongea nikupe namba tuelewane bei. Sio mambo kaza kulopoka sio mwanamke kavaa vichupi. Koma. Au kingine. Hata mkasa mwanamke mdogo. Ila wewe na sasamba. Chako. Unatuletea binti. Unamtoa tandale kwa tumba au nje afisi, unatuletea sisi humu ndani kwetu. Haya ndo malezi tulokulea mimi na mjomba wako. Hiki kibinti hiki, sikiu umekitoa nje afisi hiki. Unakuja binti hana hadhi, hana heshima. Anakuja na tutukana mimi na mjomba wako. Unakuja na binti mshenzi, halokosa tabia, halokosa malezi ya wazazi wake. Unatuletea sisi mimi na mjomba wako. Haya ndo malezi, Paradiso. Naam. Ndio malezi tulokulea mimi na mjomba wako. Mmetushushia hadhi kabisa. Yaani mmetutukana, yaani mmetutukana. Malezi tuliolea mimi na mjomba wako. Si ya kutufanyia sisi hivi. Huyu binti mshenzi wa tabia ananitukana mimi.
Mimi naweza kuwa mke mwenzangu huyo? Binti umenishushia. Nyama kundo. Wewe. Hizi ni salamu. Hapana mjomba, hata mimi nilimshauri lakini yule ndugu wangu hana akili. Nilimwambia kuwa hawezi kukubali huyu binti alivyovaa utupu. Utakuwa toka. Nitaanza kuwa mimi. Mjomba nitaanza kuwa mimi. Naanza kuwa mimi. Mkoloni, sauti ya mzee kwa mbali, zamani kabla ya uhuru.